2024, 2024, vota mwenye mbuno da karira. Top calls, Joseph Simango. Tito Smashava. King and Dove. DJ Tavere. Ipanga timo yana. Roma guys, wana brama tujile mamwele pa. Nini ndache wa kare. Kila mix. Namo. Alia kwa wana wele pa. Ana brate wa. Amelia chore. Namo. DJ Deli. Nyaka kumbuya. Dr. Lala. Nyanga Yerudo. Dr. Lala. Natsuka choku kutaba mvula. Luka kapesa upo machazi yako. Ayuda. Muhiwa nyimo ndieno. Josia Manave. Masimbiri Skanda. Tumira voti yako kwa MBS Hawa. Avutaketa, wovota kumyembi, uo uno takarira zukwani.